Good evening. Yes, Nico Poa. Nili akwapi ule? Guy, what do you mean amepona? So nene ko hali mautu ti akume ni mislead. But nipo amepona, ipu mwambia si drink and drive. So na detu neleke ya Christmas festival, watu wajichunge tu si drink and drive. Lakini umeniweka pabaya, unajua nilitumia mahogani, ikani kunja tumisumari. But nipo amepona, si complain humans. Ata mpuacha deposit, but ni sawa, na shukuru, ni sawa, tunashukuru God. Alright. Jacob, ile nipulieka mahogani ya kunji designye ikuwe wardrobe, hatutenda asara hivyo. Maho ni ngumu kupata. Mahogani si jokes.